Everywhere we go, we should not dip our head in the sand. There is not a place you go and you don't get a single individual or two or three complaining about CBC. Yes. Everywhere you go, people wanasema tunaendelea lakini mujaribu. So I want to encourage you in cabinet, mwanze kusungumuza imamu. Tuone, where is it? Ukiuliza mwalimu, haelewi. Mwanafunzi, hapendi. Mzazi, hapendi. You know, it's something that we need to address. Mimi nimechoka kusikia mambo ya jana nimekuwa Rwandeti na huyu innocent. Chairman wa shule ana complain. Headmaster ana complain. Wanafunzi wananiimbia shairi wana complain. Nikasema hii lazima tuanze kupanga mambo sawa sawa.